yale makosa makubwa ambayo utawaifanya kama mwanadamu ni ya kwamba kukata tamaa na kuachana na ile kitu ambayo ulikuwa unang'ang'ana ili ya kwamba ukaweze kuikimu maisha yako. Kuna watu ni kweli tuko na kazi, lakini unapambana na hiyo kazi. Inafika mahali hata unataka kukata tamaa, tafadhali usikate tamaa. Wengine tumeajiriwa na unajua ya kwamba ukiachana na hiyo kazi, hauna mbele wala nyuma. Hiyo kazi, hata kama mapato ni kidogo, hiyo ndio unategemea. Endelea kufanya hiyo kazi kwa bidii. Ya kwamba wakati ambapo wewe kama mwanadamu unakata tamaa, inamaanisha ya kwamba wewe unalinganishwa na mtu mwenye amekufa. Unalinganishwa na mwenye amekufa because ukishakata tamaa, umeachana na biashara ama umeachana na hiyo kazi mahali pale umeajiriwa. Hauna mbele, hauna nyuma. Hapo hapo ndio ulikuwa unategemea. Swali ni je, unapoachana nayo utakaa vipi? Utaanza kuombaomba? Utaonekana kitu bure kwenye society? So please, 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 hata kama hiyo kazi inakupa mapato madogo, tafadhali wewe endelea kung'ang'ana na hiyo kazi. Na ni vyema tujue ya kwamba hata kama unafanya hiyo kazi na iko na mapato madogo, unaweza tumia hiyo kazi, hayo mapato madogo, kupata yale ambayo unahitaji. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Hiyo kazi ambayo unadharau sasa hivi, hiyo ndio inaweza kufanya uwe milionea. Hiyo kazi ambayo unadharau sasa hivi, hiyo ndio inaweza sababisha familia yako iishi maisha mazuri, watabasamu, wakae maisha ambayo inafurahisha. Kwa hivyo tafadhali, tusikate tamaa. Usiwahi kata tamaa.